members, order, again. Abdullahi Yusuf. Most ya kababa, 1 hour. Mimi pia nitaenda Mr. Speaker. Tufanye hivi. Wacha nimpea ongee ndio niongee. Sika ongee. Omo si ongee. Basi nikiongea usini. Omo si naongee ama uongee. So mimi nasema hivi. Nataka kuambia wa Kenya. Kwa nini tunataka Raila Amolo Odinga asimame president 2027? Tumeangalia watu wote kwa azimio. Wenye ameregister watu wengi zaidi ni Raila. Ni Raila Amolo Odinga. ODM. Hata Mimi ni mwingine, sivuti bangi, natumia akili yangu. Niko kwa point, mtu anakuja kunipigia kelele, munyana point kwa akili yake. Wacha mimi Omosh niongee point yangu, nikimaliza pia fanya nini, aongee point yako. Na ukiongea mimi ndakupiga ngumi, sikudangani leo. Ukatuongana leo. Leo. Tuonge. Oya, saja na oya. Ongea mpaka Manane. Ongea mpaka Usiku. Kwani ni mama yangu au ni baba yangu? Na narudi. Ongea Omosh.